Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language na bado tupo katika kipengele cha links. Na leo katika video hii tutakwenda kujifunza namna gani ya kulink page zetu katika website yetu. Katika video iliyopita tuliweza kulink web page yetu katika site yetu na web page nyingine lakini nje ya site yetu. Tupo na site nyingine tukaunganisha na website yetu. Lakini leo tutaenda kuunganisha web page ambazo zinapatikana ndani ya website yetu. Unapokuwa unatengeneza website unakuwa na page nyingi sana. Zinaweza zikafika hata 1000. Kuna website ambazo zinakuwa ni kubwa. Hata web page zake zinakuwa ni nyingi. So zile web page zote unatakiwa kuwemo na links ambazo user atakuwa na uwezo wa kuinteract na zile page zote. Anapohitaji kwenda katika page fulani basi awe na uwezo wa kufika katika hiyo page kwa kutumia hizi links ambazo tunajifunza sisi katika video hizi. Kwa hiyo moja kwa moja nitakwenda kutengeneza files tatu ambazo hizo files tatu ndio zitastand kama ndio page zangu tatu. Kutakuwa na home page, kutakuwa na contact page, kutakuwa na about page. Katika hizi page tatu ndizo ambazo tutafahamishana namna gani ya kuweza kutengeneza links ambazo zita connect baina ya hizi web page tatu na kuwepo kwa ile interactivity baina ya hizi web page tatu na kutengeneza website yetu ambayo imekamilika. So nitatengeneza file ya kwanza, nitaiita index.html. Hii itakwenda kusimama kama ni homepage, then nitakuwa na contact.html itakuwa ni contact page, na pia nitakuwa na about.html about us page. Kwa nipo na page tatu hizi ambazo nitazitumia kuweza kufahamishana hicho kitu ambacho tunatarajia kwenda kukijua leo kwa kupitia hizi links, namna gani ya kuconnect web page zetu katika website yetu. So nitakuja katika document ya kwanza ambayo ni homepage, nitafungua HTML code zangu, nitaandika hapa jina la web page yangu ambayo ni home page, then katika body nitaweka heading 1, nitaweka hapo welcome to homepage. Natosha. Baada ya hapo nitaweka unordered list, ambayo hiyo unordered list itakusanya list ndani yake ambayo imebeba hizo menu zetu za kutupeleka katika page ya about us na kutupeleka page ya contact us. So tayari itafungua element ya A ambayo ndo tunatumia kwa ajili ya kuweka link. Then humu ndani nitaweka hyperreference yangu kama kawaida, tunafahamu uandishi wa link unapokuwa. Then katika link text yangu hapa nitaweka hii ya kwanza itakuwa ni about us. Katika hyperreference humu ndani sijaweka bado path yangu ya kunipeleka katika about us page. Tutakuja kuweka muda so mrefu. So nitaicopy hii, nitaipaste hapa kwa vile nipo na page mbili tu, ambayo hii ya pili ni contact page. Kwa moja hapa nitakuwa na just linki mbili tu, contact page. Labda utakuwa unajiuliza kwa nini tunatumia unordered list katika kutengeneza hizi menu zetu kama hivi. Unordered list ndio kitu ambacho kinatumika sana kuweza kutengeneza zile menu ambazo unaziona katika website mbalimbali ukitembelea, na unaziona zipo tofauti na huwezi kunotice kama ile ni unordered list iliyotumika katika HTML, kwa sababu tayari zimetiwa CSS, zimetiwa style na kucustomiziwa katika muonekano tofauti. Tutakapofika katika language ya CSS tutakuja kuona namna gani ambavyo tunaweza kubadilisha muonekano wa HTML code zetu the way ambavyo zitakwenda kudisplay katika browser, na utakuja kuona namna gani ambavyo CSS inakuja kuleta utofauti katika hizo code zetu. Kwa sasa utaona just zimekaa tu, hazionekani vizuri, lakini baadaye tutakapoanza kujifunza CSS na kuinteract na HTML code basi utakuja kuona kitu hicho ambacho na kuelezea. So tayari hapa tupo na link zetu mbili, nita save. Wacha tufungue katika browser tuone kwa index, ta double click. Hapa inaonekana hivi. Kwa hiyo tupo na link zetu mbili ambazo sasa hivi zipo na rangi ya purple, ikimaanisha kuwa bado link zetu hazipo active wala haipo path yetu hapa ambayo tumeiweka ya kutupeleka katika contact page ama about us page. So nitakuja mimi katika hyperreference hapa, tutahitajika kuweza kuweka hizo
path zetu ambazo zinatupeleka katika hiyo page. Tulipokuwa tunajifunza katika video iliyopita kuconnect baina web page yetu na web page nyingine ya website nje ya website yetu, tulikuwa tukitumia absolute URL, tukitumia domain name ya hiyo web page tunaohitaji kwenda, user akiclick hiyo links. Lakini leo tutaenda kutumia relative URL. Okay? Relative URL ipo tofauti na absolute URL. Na relative URL inatumika kwa sababu tayari tupo na page zetu ndani ya kompyuta yetu, tupo na page zetu katika folder letu, tunafahamu hizo page zetu. So moja kwa moja just ni kuandika tu jina la hizo file ambazo tunazihitaji ama hizo page. Kwa kama mimi hapa ninayo contact.html katika folder langu la links ambayo hii hapa, moja kwa moja nina uwezo wa kuandika tu jina la hii file yangu hapa ambayo ni contact ama ni about.html, na moja kwa moja hii taarifa, hii document ya about.html hapa kama unavyoona. Then tutakuwa na contact.html. Okay, kwa hapa moja kwa moja sasa hivi tayari nikirefresh linki zangu zipo active, na tayari nikiklik hapa about us napelekwa katika page ya about us ambayo ni about.html document, na chochote kile ambacho kimo ndani ya hii about.html document basi kitakwenda ku display katika web page yetu huku user akiklik tu katika about us. So acha tuweze kuweka baadhi ya vitu katika hizi page zetu mbili zilizobaki, contact na about. So katika contact tukianza na hii kama kawaida HTML skeleton yetu nitaiita hii contact page. Baada ya hapo katika body nitaweka heading 2 contact us, nitaweka an ordered list, nitaweka list ya kwanza ambayo itakusanya namba ya simu, list ya pili itakusanya email. Okay, so tupo na kitu kama hicho. Nikisave hapa sasa hivi contact page itakuwa na muonekano huu, lakini sasa nahitaji mimi mtu akifika hata katika hiyo contact page awe na uwezo wa kurudi home ama awe na uwezo wa kwenda katika page ya about us. Hivi tunaweza kufanya hivyo ni just nitakuja hapa katika kodi zangu hizi hapa, nitazitumia hizi nitacopy, nitakuja katika contact page, nita click enter, then nita paste hapa. Then baada ya hapo katika about us nitaacha hivi about us, lakini katika hii ya contact page kwa vile sasa hivi tupo ndani ya contact page basi nitaiondoa, nitaiweka home page ili aweze kurudi katika home page akiklik hii link ya home page. So hii hapa, na hii nitachukua nitaiweka mwanzo home, ikae mwanzo kabla ya hii about link. Nitachukua save. Then baada ya hapo katika about page nako nitakuja nitaweka some content about us, nitaita hivyo. Then katika body kama kawaida nitakuja nitaweka just heading 2 ambapo heading 2 about us, alafu nitaweka some paragraph ya lorem ipsum just kuoneshea tu kama hapa ndo kuna hayo maelezo kuhusiana na hii website yetu. Just ni mifano tu tuweze kufahamiana lile lengo ambalo tumelipanga kufahamishana katika video hii, namna gani ya kulink hizi web page zetu katika same website ambayo tuko nayo. Kwa nimetengeneza kitu kama hichi, nitaweka na zile link zetu hapa chini ya paragraph. Maponi hizi nitacopy hapa, nitapaste, then nitabadilisha katika about, kwa vile tupo katika about page nitaweka home page, alafu hapa katika about nitaweka index sababu ndio home page yetu, document yetu index.html, na katika contact nitaacha hivi hivi. Katika contact napo sijabadilisha, hapo katika contact nikaweka index, save. So tayari nimeweza kutengeneza document tatu hizi ambazo ya kwanza ni homepage, ya pili ni contact, ya tatu ni about us. Kwa niki refresh hapa katika homepage
tayari nipo na link mbili hizi, about us na contact page, zote zipo katika the same website yetu. Kwa hiyo mtu akija akiklik katika hii link ya about us hapo, moja kwa moja atapelekwa katika about us page ambayo ni hii, na then akiklik katika homepage atarudishwa katika homepage. Akiklik katika contact page atapelekwa katika contact page. Akiklik katika about us page ambayo kutoka katika contact us moja kwa moja atapelekwa katika about. Kwa unaona the way ambapo tumeweza kuzilink hizi web page zetu katika hii website yetu ambayo tumekuwa tumeitengeneza. Hii just ni sample tu, the way ambavyo hizi sites zinapokuwa, the way ambavyo link zinapotengeneza interactivity baina ya web page zetu. Kwa hiyo user ana uwezo wa kwenda katika page yoyote ile ambayo atahitaji kwenda kuangalia hiyo content ambayo imekusanya hiyo page. So nadhani umeweza kupata some idea namna gani ya kuconnect baina ya hizi web page zetu katika website yetu. Na hapa kama nilivyokuambia tumetumia relative URL na hatukutumia absolute URL kwa sababu ya just tunaandika tu jina, hatuhitaji domain name ya hiyo web page ama hiyo file ambayo tunahitaji kuilink. Tutakuja kujifunza zaidi kipengele hichi cha relative URL na absolute URL kiundani katika video ambazo zitafuata. So usiwe mbali na YouTube channel yangu ili usiweze kuja kupitwa. Na katika uandishi kama unavyoona hapa tu katika folder letu la links, tupo na faili zetu zote katika sehemu moja, na ndio maana tukaweka tu just majina yao. Lakini itakapokuwa hiyo faili yako ipo nje ya folder yako hiyo ama faili yako hiyo ambapo umo ndani ya hiyo web page, basi itakubidi uweze kuandika path nzima hadi kufika katika hiyo file. Zingatia kitu hicho. So nadhani kwa leo tuishie hapa. Kama una maswali yoyote utaniuliza katika sehemu ya comment hapo na mimi nitaweza kujibu. Usiache kufuatilia YouTube channel yangu, subscribe na share na wengine waje kupata kujifunza. Tukutane katika video ambayo itafuata, nitakuja kuongelea kipengele kingine, lakini bado tupo ndani ya hichi kipengele cha links. Kuna vitu vingi ambavyo tunahitajika kuvifahamu hapa, bado hatujamaliza. Tutakapomaliza tutaingia katika sehemu nyingine. So asante sana.